Mambo vipi mtazamaji wa habari za Bango? Unajua kawaida tunakuambia kwamba tunakuletea vitu vipya kabisa na leo hii tunakuletea kitu kipya kabisa ambacho kinaitwa Bango Mtaani. Na Bango Mtaani wa hiki itakuwa ni kipindi ambacho kinakwenda nyanjani kugusia kabisa wale mashabiki wa Bango. Na leo hii niko na watangazaji wa redio na tutakuwa nazungumza nao ndio ambao tunailaunch kabisa hii Bango Mtaani. Vipi bro? Au mimi niko fresh. Ndio. Kabisa. Wanakuita nani vile? Mimi wananiita EB ama Assembled tu ile miliki wa mjukuu gari. Yes. Na wanakuita nani? Mimi naitwa Maslim Tumaini lakini wananiita anti. Anti nani vile? Anti Tumaini. Na wanakuita nani bro? Mchawi mchawi yule mmoja mchawi wa soka tumitaita sapa. Samu na ufamu vizuri mziki wa Bango? Na ufamu kwa kiasi kidogo kidogo. Yeah. Yeah. Na unashabikia msanii gani wa Bango? Ambaye ukisikia ngoma zake hivi unasema huyu jamaa anafanya kazi safi sana. Au msanii ambaye namkubali katika sanaa ya mziki wa Bango. Naamini Mungu wangu anayaona msanii wa Bango kwa hiyo. Yeah. Na nani? Acha nikupigie kwanza hizo lyrics bado daraka. Huyo ni msanii wa Bango anayekwenda kwa jina Hams Munga. Yeah, nakubali sana nyimbo zake bro. Bro Hams Munga anaimba gospel siku hizi bwana. Hams Munga ni gospel. Hiyo ni Bango lakini Bango gospel. Gospel. Tubeba. Awe nimalize sana. Kwa nini unashabikia ngoma za Hams Munga? Nazipenda. Ni kijana chapa kazi, alafu kisikiza ngoma zake mara nyingi sana zinabibanga ka message flani hivi ambazo unaweza kukaa pale the whole day unacheza tu wimbo mmoja. Yani ni kijana mchanga lakini anajituma kushinda wale wanaonekana ni wazee. Kitu anafanya na namwambiaje msibonga tuletee madude zaidi na soon nitamdai mbongo wa harusi kwa sababu mbongo wa harusi tuachie hapo kwanza tusogee begi. Na kwa kwati Tumaini, unashabikia msanii gani wa Bango? Mimi msanii ambaye namshabikia ni Albert Shee. Ndiyo. Kwa nini unamshabikia Albert Shee? Mimi namshabikia Albert Shee kwa sababu muziki wake ni mzuri. Halafu tena unakupatia ule, yani mdundo, ule mdundo wa Albert, muziki wa Albert Shee. Unakupatia ile asilia ya upwane, yani unasikia unapopiga hivi unasikia kabisa unasikia kitu kinabonyezwa. Unasikia unajumunyia. Hapo tumbe nyimbo yake moja mbona ipende. Nakupendea hivyo tu. Unamwambia Albert Shee? Mimi Albert Shee nina namuomba tu azidi kutuletea mizigo hivi mipya vitu vizito kabisa. Abashia ushasikia kwamba mashabiki wanasema ulete vitu vizito kabisa. Sasa hujasema ni vitu vizito au namna gani? Inaweza kuwa ni vitu vizito mawe hapa maembe. Na kwa kwa sababu unashabikia msanii gani wa Bango? Mimi mtu wengi wanafanya vizuri kwenye industry ya Bango lakini kuna jamaa mmoja CEO wa AEO umoja bana. Mtu unaona hiyo signing peke yake. Ndio. Huyo jamaa yuko creative. Yuko creative sana. Nani huyo? Sio umoja bana umjui bwana. Hams Munga. Exactly, anaitwa Hams Munga. Huyo jamaa anapiga muziki vizuri. Unaweza kuimba nyimbo yake moja? Zipo nyingi ambazo zinaweza imba. Kubadilika kuna ngoma mpya inaitwa Say Yes ya hivi karibuni. Kuna ngoma ambayo ni hit song inaitwa Aziza. Alafu kuna ngoma ambayo ameshirikisha kwa flani mchoni flani amazing sana kutoka Biro Nation inaitwa Nyonga Kaishi Ndani. Hams Munga anakutazama sasa, nimwambie je Hams Munga? Mimi kitu ninachomwambia Hams Munga ni mmoja wa vijana ambao anajituma, kwa hiyo this year natarajia afanye kazi nyingi za muziki wa Bango na pia atutafute ka video kamoja ama vile vitatu mwaka huo angalau muziki uzidi kusonga mbele. Si tupo kwa ajili yake, hakisha kwa tunamsupport Hams Munga. Bwana jamaa anafanya kitu kizuri. Ndio. Mtazamaji, hii ni Bango Mtaani na tutakuwa tunahakikisha kwamba tunafika pale nyanjani. Kama unataka tufike mtaa wako, basi weka hapa kwenye comment section na tutafika pale katika mtaa wako. Hii ni Bango Mtaani mtazamaji.